msimamo yangu kwa kabila ya Wakalenjin imebaki yale yale. Na marafiki yangu wengine wako naye, niko nao. Kuna wengine ambao walinipa kisogo. Wakahama na wakaenda pande zile nyingine kwa sababu ya tofauti tofauti ambayo wewe mwenyewe unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba tumerudi tuko pamoja, na mimi ningependa tuendelee pamoja vile tumekuwa hata wakati ile ambaye kulikuwa na dhiki mingi zaidi. Sasa wiki ijayo tutakuwa Turkana, alafu baadaye kesho tutakuwa Eldoret. Pale Eldoret tunachukua counties ya West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu na Nandi. Tutakutana na madelegates hapo Eldoret. Kutoka hapo tutafanya Nakuru, Bomet na Nakuru. Kisha baadaye sisi tutaenda huko Ukambani.